Ni wiki ya wanawake ambapo leo tuko na mama ambaye ni mjasiriamali, lakini mjasiriamali wa culture. Na siku ya leo uko na mimi mdau au Renalda Masawe pamoja na mimi naitwa Mwanaisha Suleiman. Kama ilivyo kawaida, mambo ni mengi hapa mjini, wanawake wana vitu vingi ambavyo tunahitaji kuweza kuvifahamu. Na sisi tupo na mama ambaye ni mbunifu wa mavazi ya asili. Atatujuza ni mavazi gani ambayo yanapatikana hapa kwake, na kadiri siku zinavyozidi kwenda kuna kipi, lakini ana neno ambalo anataka lifike katika uongozi. Ni neno gani hilo? Atatujuza. Mama, karibu, ujitambulishe na majina yako. Asante. Mimi kwa jina naitwa Suzana Culture Fashion. Niko hapa mkoa wa Arusha muda mrefu. Nashughulika na mavazi ya kiasili, asili ya Kimasai, asili ya Kimang'ati, asili ya Kichaga. Zote niko nazo. Na kuwawezesha vijana, wasichana kujifunza hizi mambo ya culture. Tuko kwenye wiki ya wanawake, hasa kwenye swala la utalii. Kama mwanamke unazungumziaje? Kwa swala la kitalii, kwanza namshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha mkoa wa Arusha kuja kufanya hii adhimisho la mama wa Kitanzania. Na mshukuru pia na Makonda, mkuu wa mkoa, kuja kutembelea, kuja kutufanyia hiyo wadhifa wa kina mama hapa Arusha. Kwa kweli kina mama Arusha tuko vizuri na tunajituma na tunajibidisha katika kazi zetu, haswa hizi kazi za kitalii. Okay, mama, umetuambia kuna neno unatamani limfikie mkuu wa mkoa wa Arusha, Makonda, lakini pia neno hili limfikie Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nyinyi wabunifu wa Kongo wa mavazi ya asili, kuna kitu gani ambacho mnatamani kizidi kuweza kuwezeshwa katika upande wenu? Kwa kweli kitu ambacho nilikuwa nataka kiwezeshwe kuhusu akina mama wa Arusha na wamama wa ubunifu wa mavazi. Sio wale tu wanaonunua mavazi wanaweka dukani, hapana, wale wabunifu wa kongwe. Kuna hii sehemu ya Mwenge. Hii Mwenge hapo, alafu kwenye makumbusho pale makumbusho, kama jinsi sisi wabunifu wa mavazi, wabunifu wa vitu mbalimbali, tungeomba Mama Samia ama mkuu wa mkoa atuangalie tuweze kuweka vitu vyetu pale, maana pale kuna ukumbusho ule wa Mwenge, kuna ile jengo la makumbusho. Badala ya kuweka vitu ambavyo havistahili pale, tungekuwa sisi tunaweka vitu ambavyo vya kustahili pale, maana sisi ni wabunifu, tunaweza kubuni kitu ambacho hata mtalii atakapofika pale kweli anaona hapa tuko katika eneo la Arusha, Tanzania. Maana Arusha, Tanzania pia tuna asili zetu za Kimasai, Kimang'ati, wote tuko hapa. Kwa hiyo tungeweza kuwezeshwa kitu kama hicho. Tungeweza. Unahisi mkiwezeshwa vile, ni vitu gani ambavyo mtanufaika navyo kama wajasiriamali? Pale kwa kweli tutanufaika kwa sababu watalii watakavyokuja pale wataona vitu ambavyo tunavyovitengeneza. Maana tunatengeneza mavazi, tunatengeneza hivi vibuyu, tunatengeneza vitu ambavyo vinahusu Arusha, vinahusu wanyama wetu wa Tanzania. Kama sisi tunatengeneza mashuka ambayo tunaweka ubunifu wa mavazi, ubunifu wa wanyama, ubunifu wa Masai. Kwa hiyo pale Mungu anaweza kutujalia sisi wa mama ambaye tunajituma. Tunajituma ubunifu. Okay, kuna changamoto gani ambazo umezipitia hapa katikati? Maana kidogo wewe ni mkongwe, ambazo tumetamani kuweza kuzifahamu, lakini kuna wabunifu wengine wapi wanaokuja naweza kufahamu kwamba wakikutana na changamoto hizi bado wanaweza kupasua. Yaani changamoto ni kwamba kama sisi wabunifu sana mitaji ni midogo. Alafu hiyo mitaji midogo, iwapo kama sisi tunabuni, hatupati ule uwezesho wa kuwezeshwa ili tuendelee mbele. Yaani tunabuni, alafu wengine wanakuja wanaangalia yale mavazi yetu tuliobuni kutoka kichwani, wanasambaza. Alafu watakavyo sambaza, ina maana kwamba sisi ambao tunaobuni hatupati manufaa ya aina yoyote. Lakini sisi kama wabunifu wa asili, yani tulioanza muda mrefu, tungeomba Mama Samia, mkuu wa mkoa Makonda, atusaidie aswa kabisa, wateue tume, labda wapite waangalie wale wabunifu kabisa. Maana wanaweza wakasema wabunifu waje, wakaja wale wenye hela zao wakaweka pale, wakaja wakachukua vitu vyetu wakaweka pale, wakaonekana kama ni ya kwao. Lakini wangeunga tume kama nyie
kuwatembelea nyie ni wadau kuangalia wadogo nao waweze kutoka. Muweze kuangalia wadogo waweze kutoka pia, tukatengeneza labda nyumba za msonge pale, tukaeka mavazi yetu, wasiojiweza watalii wanao kuja labda wanataka kupiga picha zao, tunawavalisha yale mavazi, pia tunaboresha hali ya Kitanzania. Unazungumziaje mikopo ile ya halmashauri? Je, unanufaika nayo? Mikopo ya halmashauri kwa kweli sana pia Mr. Makonda mkoa pia angepitia angalie. Maana mara nyingi wanapita tu wanaandika majina lakini sisi hatupati. Hatupati, sasa sijajua inaenda wapi. Tumeshazungumzia kitu kama hicho, unakuta wakina mama wanakuja wanaandika jamani mnataka mikopo lakini inakopotelea hatuioni. Kama sisi tungepata mikopo kwa kweli tungeweza kuinuka na tungefanya kazi kubwa sana. Okay, wewe mdau ambao unatuangalia Wadau TV, tuko kwa ajili yako, tuko pamoja na wewe. Tupigie simu popote, tutakufuata. Tunahitaji kufahamu wale wajasiriamali wadogo wote kama mama alivyozungumza. Unahitaji kutoka, unahitaji kuonekana, sisi tupo kwa ajili yenu. Labda mama amalizie kwa mawasiliano, lakini unapatikanaje? Karibu mama. Mimi kwa mawasiliano niko hapa kwenye jengo la Mvua Plaza karibu na stendi kuu kwenye mataa hapo. Kwa ndani sasa nimejificha ndani kidogo lakini kuna sanamu nimeiweka hapo nje ya nguo ya Kimasai. Namba zangu zinapatikana kwa 0755 75 73 93. Rudia tu. 0755 75 73 93. Na kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje? Kwenye mitandao ya kijamii niko kwenye Instagram nipo. Facebook yupo mama, TikTok mama yupo. Kikubwa andike Suzana Culture Fashion. Utamuona pale. Asante sana mama. Mungu akubariki sana. Amina, karibuni sana. Asante. Endelea kuwa nasi. Ulikuwa na mimi mdau mchakarikaji au Renalda Masawe. Mimi naitwa Mwanaisha Suleiman. Bye bye.